Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tumekuja kwenu kwa ajili ya dharura iliyotupata ya ndugu yetu ambaye ni muadhin. Alikuwa na adhina hapa msikiti wa Karai Muslim. Wale wanajua Karai Muslim, huyu alikuwa ni muadhin ambaye anafanya adhan pale. Akapatwa na mtihani ambao ni mtihani wa kidney zake zikawa zimefail na akawa anafanyiwa dialysis. Akaanza Kenyatta, ikawa imetumika gharama na nini, wakaona tena huko ni mbali, prefer waletwe hapa Thogoto. Kawa sasa wanatoka hapa wanaenda Thogoto, na kumekuwa na shida mingi sana. Mama ndio anakaa na yeye, ametuambia ameuza mbuzi, ameuza vitu mingi sana katika boma. So hali ikawa ni hali ngumu, na huyu ni mtu alikuwa akiwaita watu waje katika kuswali, hayya ala salah hayya ala falah, na waita watu waje katika kusali, waje katika kufaulu. Leo amepatikana na mtihani. Wallahi Waislamu, ni mtu ambaye tunafaa tumshikilie kwa ajili katika hizi dialysis. Wale ambao wanajua, ukienda zile dialysis kuna vitu ambao wanaambiwa wasikule, kuna vitu ambao anatakana akule zinakosekana, na family yenyewe Allah ndio anajua hali yao. Kuna uzito mkubwa sana. Kuna huyu ndugu yake, tulipokaa na imamu wa Karia, tumezungumza. Huyu ndugu yake alikuwa pia anafanya mambo ya pikipiki na nini. Hizi pikipiki zingine unapatiwa zina nini, sina mambo mingi sana, hana pikipiki yake rasmi. Tukakaa na imamu tukasema tukiongea na Waislamu, kwa sababu hatuna uwezo wa kuweza kumsimamia gharama zake, chakula, transportation na nini, ipatikane pikipiki. Hii pikipiki inanunuliwa kwa niaba yake, ndugu yake atakuwa akienda naye kwa sababu ni dereva wa pikipiki. Akifanya kibarua na hiyo pikipiki akapata riski, hiyo riski iwe ndio inasimamia hii family kwa ile muda ambao Allah atajalia. So Waislamu, tunaomba msaada na pikipiki ambao tumepata. Pikipiki inatoka 1,195,000, 100,094,000 plus kuna insurance ni 10,000. So ikiwekwa yote inakuja almost 2,500,000 ama 4,000,000, 2,400,000 ndio inakuja hapo. So Waislamu, sisi hatuna uwezo. Tukipata jambo kama hili tunawajulisha wale Waislamu ambao wana ubinadamu, wanajua kuna leo na kesho akhera. Wallahi, ukimnusuru huyu ndugu yetu unanusuru Allah. Na utamnusuru Allah namna gani wakati Allah mali zote ni zake? Unamnusuru Allah wakati unashikilia ndugu yako Muislamu. Waislamu wote ni ndugu. Huyu akipata matatizo, hayo ni matatizo yetu, hatuna kwa kukimbilia. Hatuwezi tukakimbia sehemu nyingine isipokuwa tukimbie kwa Waislamu waliotamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mama yetu hapa amepitia mazito kwa sababu yeye ndiye anamsimamia, anakimbizana naye hapa na pale, amepitia hali nzito, lakini kwa ajili ya Allah mimi na imani kuwa hii itawezekana. So budget ambayo tulikuwa tumeweka budget ya 2,500,000. Ile itakayobaki ndio itakuwa inamshikilia kidogo kabla hii pikipiki ianze kazi inshallah kwa ajili ya Allah. So tunahitaji shilingi 2,500,000. Huyu ni Muislamu mmoja, anaweza kuwa na zaka yake, anaweza sema naweza toa kwa ajili ya Allah ikasimamia hiyo family. Ana uwezo. Mimi najua kuna waja wa Allah ambaye Allah amewaruzuku. Au Waislamu tukashikana wa 1,000, wa 2,000, wa 3,000, na tukimaliza kama kawaida yetu tunaleta. Mnaona hiyo pikipiki ni mpya, mnaona kila kitu namna huwa tunafanya katika Salim Dawa, yani kila kitu tunaonyesha, ndio hii feedback imetokea namna hii. So Waislamu, tunaomba kwa ajili ya Allah, leo ni siku ya Jumapili, ikifika kama siku ya Ijumaa tuwe tusakamilisha hii mambo yote na tumeleta hiyo pikipiki kwa ajili ya Allah. Waislamu, tunaomba kwa ajili ya Allah muweze kutufanyia wepesi katika hili jambo. Niko na imamu wa Karia, inshallah atazungumza mawili matatu kwa sababu anamjua, alikuwa ni muadhini wake, amepata mtihani. Lakini ndio hivyo, mtihani ni pamoja na wanadamu, hauwezi kuiepuka. Na ndio unaambiwa katika maisha ya mwanadamu, shukuru sana kwa mambo mawili. Wakati umepata, yani wakati wako na afya yako, kwa sababu wakati wako na afya yako zikiondoka itakuwa ni ngumu sana. Afya ni kitu cha kushukuru, kila wakati unasema alhamdulillah. So imamu, inshallah na wewe mawili matatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ama kwa hakika mwanzo tunaanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake na wote wenye kumfuata kwa kufanya mema mpaka siku ya kiyama. Ama kwa hakika huyu ndugu yetu Hassan Maina, kwa wale ambao kwamba pengine wakati mmoja au mwingine wamebahatika kuja hapa Karai, bila shaka watakuwa wameshakutana na yeye. Na pengine ningemrekebisha tu Sheikh Salim kidogo, si alikuwa muadhin mpaka sasa, pamoja na hizi changamoto yake ya maradhi. Ile wakati ambao kwamba hajaenda dialysis na afya yake kidogo wako nafuu, utampata pale akiadhini. Na huku kuadhini kwake ni kwa kujitolea, si ile ambao kwamba pengine kuna msikiti imeajiri muadhin maalum, la. Yeye mwenyewe kwa muda ambao kwamba mimi nimekaa hapa takriban zaidi ya miaka 20 nimempata akiwa katika mambo ya kuadhini, tena kwa kujitolea. Kwa hivyo mtihani ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa ni mtihani mkubwa, na ni mtihani ambao kwamba pia umegusa pia na familia. Kwa hivyo nafikiri ni yale ambao kwamba ndugu yetu Salim amesema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yeyote ambaye kwamba atamuondolea mmoja wenu matatizo katika matatizo ya dunia hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea matatizo mazito katika siku ya kiyama. Kwa hivyo langu ni la kusisitiza Waislamu wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia tuweze kumsaidia huyu ndugu yetu kwa namna ambayo kwamba ndugu Salim ameeleza. Ikipatikana hiyo pikipiki, ndugu yake tayari ako na uwezo, ni dereva wa hiyo, na ako na sehemu ambayo kwamba route ambayo kwamba anaweza kutumia, inshallah huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuwa ndo njia ambayo kwamba itasaidia katika kusaidia hali ya matibabu. Kwenda dialysis anatakiwa aende mara 2 kwa wiki, na hawezi kwenda peke yake, lazima apelekwe. Kuna kule kungoja, kuna kurudi, huku ni maeneo ya mashambani, kuna shida ya usafiri. Kwa hivyo ndugu yake wakati alikuwa na pikipiki ilikuwa ni rahisi kumpeleka na kumrudisha, lakini kwa sasa inakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo ningewaomba Waislamu tuweze kushirikiana kumsaidia huyu ndugu yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamake yuko hapa, inshallah naye mawili. Taambiaje Waislamu inshallah? Ongea na hiyo tu. Weka hapo ndio. Nasema inshallah Waislamu wanisaidie kwa vile nimekuwa na mimi sina Muislamu mwingine, ndugu yangu ni nyinyi. Kwa sababu watu yangu ni Wakristo na mimi niliingia kwa Waislamu na nimekaa hapa. Kwa hivyo mnisaidie huyu mtoto wangu apate maisha yake vile Mungu atamuweka. Sina mengi. Mama yetu ni mtu wa kusilimu inshallah, na wale watu ambao hawajui watu wa kusilimu huwa wanatengwa nini, lakini mashallah yeye ameshikilia dini, watoto wa Uislamu mashallah. Mwenyezi Mungu atatia nuru na atatia taufik na mambo yatafaulu inshallah. Haya, naye kuna huyu dadake huwa anampeleka sana hospitali. Mawili matatu taambiaje Waislamu inshallah tupate hiyo msaada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama. Yangu tu ni kuomba tu Waislamu wenzetu, tunaomba tu, tunanyenyekea, mtusaidie tu, sababu tumekuwa na mtihani mkubwa for 3 years na huyu kijana wetu, na mahali imefikia ni kama mzigo imekuwa mzito na hatuna mwingine wa kukimbilia. Ni ndugu zetu tu, na nyinyi ndio ndugu zetu. Inshallah mkitusaidia tutashukuru kwa Mwenyezi Mungu. At least Maina Hassan songesha gurudumu. Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote, na kila kitu fanyika na sababu, na yeye ndiye ametupea hiyo mtihani. So si tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba tu mtushikilia mahali mnaweza, ndio at least sana aweze kusonga mahali tutasonga. Inshallah hata hii pesa tupate kulipa mwaka ingine moja. Sasa tumelipa moja ya SHA, tulipe na hiyo ingine pia, ndio isikuwe mtihani ngumu sana kwetu. Inshallah. Assalamu alaikum. Salamu. Tumeshukuru vile mmetutembelea siku ya leo, na tungeomba vile tumesema hapa ikamiliki.
na Mwenyezi Mungu awe mbele yetu na kila kitu kitakuwa sawa, na tutaombea huyu ndugu yangu apate shifa ya haraka inshallah. Waislamu kuna hiyo jambo ambao hatukuwa tunawaambia, yani huwa ana kadi hii ya inaitwa SHA, SHA. Zamani inaitwa NHIF, sasa ni SHA ndio inamsimamia katika nini. So gharama kubwa ni hiyo ya kupelekwa na kurudishwa. Kwa sababu dialysis saa zingine akiingia pale kuna line. Sasa anafanywa jioni, lazima tena wakomboe taxi na hali si hali. Allah ndio anajua zaidi. So Islam ndio unaona tunawalilia angalau tupate hiyo pikipiki. So budget tuliyoweka ni 2.5 laki. Ile 2.5 laki tumeweka kwa sababu budget ya pikipiki inakuja almost 2,10,000, almost 2,10,000. So itakuwa imebaki kama 40,000. Hiyo 40,000 itamsimamia kwa muda mchache wakati pikipiki imeanza kazi na iwe sasa imeanza kuleta income, ndio waweze kuendelea kumsaidia Waislamu. Wallahi tufanye nusura kwa ajili ya Allah. Hali ni nzito, mimi najua, na hata hapa nchi ya Kenya hali nzito. Huku ni mashambani. Dada yetu umesikia mamake ni mtu wa kusilimu, na mnavyojua watu wa kusilimu huwa wanapitia mtihani mingi sana. Wengine hata huwezi eleza kwa kamera kwa sababu watu wanakutenga. Wengine wanasema unaona venye anapata hiyo mtihani kwa sababu aliingia katika hiyo dini nini. Mambo mingi hawajui kuwa mtihani inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na Allah akikumpenda mja huwa anampa mtihani, anakujaribu hivi na hivi. So hii sio kitu ya kukuua moyo, ni kitu ya kukupa nguvu na kuendelea katika maisha. So Allah ndio anajua zaidi na anajua hikima yake, mbona amletee mtihani na hali yake iko hivi. Allah ni mjuzi wa wajuzi, anajua jambo lolote na sababu gani. Inshallah. So ndugu yake ndio huyu, naye mawili matatu inshallah ndio Sheikh Ali atumalizie. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Abubakar Wairi. Mimi ndugu yake Hassan Maina. Sasa mimi chenye naomba kwa Waislamu wenzangu, tujaribu kumsaidia huyu ndugu yetu angalau apate ile yani hii ugonjwa juu yaishi ipungue kwa mwili wake. Na sasa sisi chenye tunaomba Waislamu watusaidie angalau tupatage cha usafiri, ndio itakuwa muhimu kwetu, ndio inatusumbua kumsafirisha kumtoa hapa kumpeleka hospitali na diet yake kukula pia. Sasa hii mimi naomba tukapata hiyo pikipiki. Mimi niko na route yangu yenye nabebeaga kutoka Kikuyu sasa mpaka hii area hii. But nikipata hiyo pikipiki nitakuwa namchukua asubuhi, nitakuwa saa zenye anaenda hospitali na namrudisha mpaka hapa. Then ikihitajika kitu, mimi ndio nitakuwa na hiyo pikipiki tu ndio itakuwa inamsimamia. Mimi nashukuru hawa walimu wetu wa dawa kututembelea siku ya leo, na nawaomba kwa ajili ya Allah saidieni tafadhali. Inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى أصام هذه الشكر إسكالي ولا ليال. ما أنت وحان جونا ملي هذا كراي كيكويو يكتر ماشاس. وأركتاني كان ولا الكينيا 20 سنة يكبد المؤذن وأها مدة 6 سنة أو حنوسين ياي. dadkoodana waa dad soo muslimay, waa dad mu'alafatul quluba, qaraabadiisa kulli gaalo waaye, waa aragtaa hooyadiisa iyo walaalihiisa muslimiina. Dhibaata hayso buu xanuunsan yahay, kaliyaha laga dhaqaa, isbuuci 2 jeer laga dhaqaa. Marka walaaliyaal ninkan walaalkeena inaan soo caawino, tabaruc aan kula baxno ayaan doonaynaa walaaliyaal. Sheekh Salim wuxuu inoo sheegay lacag 250,000 ah. Sababtoo 250,000 waxaan rabnaa inaan mooto ugu iibino walaalkiisi ayaa mootada ka xaynaayo, asaga mootada ku shaqeynaayo. Marka waxaan doonaynaa lacagtaas inaan bixisan ilaahdiisa ula baxdaan. Walaal maanta adduunkan aan joogno muddo yar aan joognaa, dadka masaakiinta ah oo mu'alafatul qulubka inaan garab u noqonana laga rabaa. walaal sadaqadaas idinka rabnaa, ilaahay dartiisa ula bixi jirteen dadka masaakiinta. Ninkan 20 sano iyo ka badan mu'aadin u ahaa, wax mishaarana kuma qaadanin.
hadda xataa asagoo xanuunsan waqtiga salaada hadii la gaaro asaga mashaadka aadam waana xanuunsan yahay ilaaha dartiisa u subixi annagana ilaaha dartiisa aan xoleen wala baxno ninkan masaakiinka aan garab u noqono walaalayaal wixii aad la baxdaan hoos akhrisan Allah idin ka dhigo wixii aad la hartaan Allah idin barakeeyo cimrigiina Allah barakeeyo xooliina Allah barakeeyo awlaadiina Allah barakeeyo waalidiinta doori hadan intee balaam naxariisto muslimiinta ku buka Allah caafi ku caafadana Allah uzeed walaalayaal intaas idin ka baryeynaa ilaaha dartiisa wala bixi jirteen haddana ilaaha dartiisa wala baxa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدكم شكروا الله سبحانه وتعالى أنكم تكيا رحمن أماني زنفكية متموية محمد صلى الله عليه وسلم لسيكو nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tawfika kufika sehemu kama hapa. Hii sehemu inaitwa TRM ni Thika Road. So Wagidhoma mimi ni Muislamu na napenda wanadamu wote walioumbwa na Mungu na napenda manabii wote walioletwa na Mungu, sio manabii wa leo wale wa sarakasi, manabii wa kweli waliotumwa na Mungu wote mimi nawapenda. Na wewe Wagidhoma, jina lako, kanisa yako, swali lako? Kwa jina langu naitwa Peter Gadhu. Peter Gadhu, karibu sana Peter Gadhu. Naishi hapa tunakuanga hapa Roysambu kila siku. Unakuanga huko Roysambu kila siku? Kanisa yako? Kanisa yangu iko hapa Zimmerman. Inaitwaje? Travelers Lion. Inaitwa? Travelers Lion. Travelers Lion. Allahu Akbar. Aye, na wewe ni Mkorino? Mimi ni Mkorino. Aye. Nilitaka kuacha kwa Kolino nikuja kwa Islam. Asante sana. Uko tayari kuwa Muislamu? Niko tayari kuwa Muislamu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kwa hivyo umejichagulia mwenyewe kwa hiari yako? Nimejichagulia peke yangu, mwenye peke yangu. Asante sana. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola pasai kuabudiwa kwa haki, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu. Yesu si Mungu. Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu. Nife nikiwa Muislamu. Kwa hayo machache ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Inshallah. Muhammad, karibu sana Muhammad, karibu sana ndugu yangu. Usiangalie vitendo vya Waislamu. Waislamu ni viumbe vya Mwenyezi Mungu na wana kasoro zao. Sawa? Kwa hivyo usiangalie vitendo vya Waislamu, angalia Allah anakuamrisha nini na mnendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa ndugu yangu? Karibu sana Muhammad. Sasa utaenda, kuna huyu alikuanga zamani pia wa Gidhomo. Yule pia alikuanga wa Gidhomo zamani, anaitwa Salim Ngugi. Mashaallah. Hii ni kitabu itakuguide namna ya kusali. Unaona? Itakuguide namna ya kusali. Wenyeji wa hapa. Mnasikia kweli? Wote walioumbwa na Mungu, na napenda manabii wote waliotumwa na Mungu. Sawa? Yes. Na sisi tunafanya ibada msikitini. Na wewe? Mimi naitwa Miriam. Nikakuja nikasilimika nikaitwa Mariam. Tunarudisha hiyo jina. Nikakuwa kwa hivi. Nikaona bana saizi manguo navaa peke yangu. Na watu wananicheki bana. Hapana. Ona, hapo kwanza niziweke kando. Umetupa bahati. Ziweke kando kidogo nitazirudia. Juu najua kuswali, everything najua. Okay. Wewe ni Muislamu. Umeenda kanisani? Siku hizi siendangi kanisani. Lakini baada ya kutoka kwa Uislamu ulienda kanisani. Wewe ni Muislamu. Rudi msikitini. Sawa? Wewe bado ni Muislamu.
Sawa dada yangu? Rudi msikitini, uvae mavazi ya kujistiri. Umeelewa? Kama kulalamika kwako ni kwa sababu ya peke yako. Sasa useme watu wako hapa. Mbona wako wengi? Sote kwa wengi. Nikipata wenzangu basi nitaendelea kuzivaa. Juu bado niko nazo. Basi unaona sasa. Mambo ya mosque mimi najua. Sasa wenzako ni gani? Kila kitu. Wenzako ni wa mama ama ni wanaume? Tu wenzako. Ni hao tu wako hapo. Hao wa mama. Hao mama. Na mzee ni Muislamu? Niko na chali Muislamu. Basi unaona sasa unataka bao. Sasa uanze urudi msikitini. Dada yangu. Bado kwa mbali. Sasa nitamtoa wapi? Ako wapi? Nyinyi ndo mtapanga? Tampigia simu akuje basi. Haina tatizo. Sasa hiyo mahusiano ni yako na yeye, lakini utekeleze mahusiano baina yako na Mungu. Okay. Unaona? Na mambo yako yatanyoroka. Sawa basi. Sasa mosque hapo iko? Mosque iko hapo. Hapo tu. Hapo zima. Hata maovyo, hata imam ndio huyu. Sio unaona msikiti ziko tu. Sasa Mariamu, rudi msikitini. Nitarudi mosque. Karibu sana. Sawa. Utukaribishie wale pia tuongee nao. Tawaleta. Mlete hao. Tunakuhitaji leo. Tunakuhitaji urudi msikitini dada yangu. Mama, sasa naenda kwa nyumba. Haina shida, enda kwa nyumba, jipange, nenda msikitini. Pengine kile kimekutoa ni kukosa elimu ya dini. Sasa walimu wako hapa watakufunza. Wataifunza vizuri. Na kitabu, lete kitabu moja baba. Lete kitabu ya Salah Sheikh. Kilichomtoa kwanza nini? Labda kuna mambo yalitokea. Hakuna mambo yametokea. Ni yeye tu aliwacha. Anasema hiyo buibui ni joto sana. Kwa hiyo anatakana buibui ndio ilikuwa kubwa ndogo. Buibui. Peleka ushaga. Peleka wapi? Hajasoma ndio maana sister some. Hapo ndio tatizo. Najua kidogo, tunajua kuswali, zile kuswali venye unaweza ingia mosque, venye unaweza kuenda kujisafisha pale ndo ingie. Nini? Sasa unaona hujajua. Sasa Imam huyu dada ni Muislamu. Sasa hivi tunakukabidhi kiongozi kabisa. Na anafaa apate elimu ya Kiislamu. Kwa sababu amekosa elimu ndio maana amekaa namna hii. Anaitwa Mariamu lakini hajakaa kama Mariamu. Anafaa akae kama Mariamu. Haya sasa kiongozi wetu ndio huyo. Wewe nenda pale mpangane na yeye. Sawa? Mariamu karibu sana. Karibu. Napenda viumbe wenzangu wote walioumbwa na Mungu na napenda manabii wote waliotumwa na Mungu. Sio nabii wa sikizi wa sarakasi. Manabii waliotumwa na Mungu. Sawa? Hai. Sasa sisi ni Waislamu, tumetoka msikitini na tunampenda Yesu, mtume wa Mungu, mtoto wa Mariamu, mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Yesu ni Muislamu ndugu yetu na tunampenda sana. Hebu uliza swali yoyote, jina lako, dini yako, kanisa yako. Naitwa Evelyn, mimi ni Mkristo. Wewe Evelyn unaitwa wewe ni Mkristo? Kanisa yako? Kanisa yangu Christian Fellowship Ministry. Christian Fellowship Ministry. Ubarikiwe sana. Dada, sisi sote tumetokana na Adam na Eve. Tumeletwa na Mungu hapa duniani kwa mtihani ya muda chache, sawa? Ili tukifaulu, tukifika mbele ya Mungu tuende paradiso. Ama namna gani? Una swali ya kuuliza Waislamu? Sina swali. Na kwa nini usijiunge na Uislamu? Kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, uweze kumfuata msikitini. Yesu yuko msikitini. Nilikuwa Muislamu lakini niliacha. Kwa nini uliacha dada? Kwa reason. Leta hiyo reason. Reason leta. Haina shida. Usiwe na wasiwasi. Tukiweza kutatua tunatatua. Mambo yote ambayo yalisababisha usiogope. Tu ni mwenyewe niliamua tu kuacha. Sababu labda. Sababu maana labda mwenye nilikuwa napenda akafanya nikaamua tu kuacha. Shida ni hiyo. Shida ni mapenzi. Dada karibu. Kumbe shida ni mapenzi. Na Waislamu wamejaa, vijana wote ni wanaume. Bado hujaolewa? Sasa unaona unatupa mbao na Mungu amesema watu wazane wajaze dunia.
kwa reason mtu ukiona mapenzi itakuumiza, mimi nasema ni better ukae peke yako kuliko uumizwe na mwenzio. Lakini pamoja na hayo acha tukufundishe, kwa nini usingemweka kwanza useme kama mapenzi sawa tunaomba, lakini Mwenyezi Mungu mbele. Unaona, sikatai Mungu nimemweka sawa. Hakuna nabii aliyekuwa dini nyingine, kwa sababu sote tumetokana na Adam na Eve. Sikiza Qur'ani kidogo inatuambiaje. Qur'ani 213 baba. 213. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mwalimu wangu tasoma. Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki. Tunaambia watu wote walikuwa dini moja ya haki. Aliyekuja nayo Nabii Adam. Tunaambia aliyekuja naye ni Adamu. Kisha wakaitirafiana. Kisha wanadamu baada ya Adamu kutoka duniani, kila mmoja akaenda na mambo yake. Sawa? Mimi na yeye tumetokana na Adamu. Na ni lazima tuwe na imani ya Adamu ili tuende peponi. Ama namna gani? Ni kweli. Tukienda nje ya imani ya Adamu, tutaenda motoni. Tunaambiwa Adamu ndio aliyeleta Uislamu, alipoumbwa na Mungu akapewa Uislamu. 3:19 baba. 3:19 Al-Karimu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Twende baba. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Tunaambiwa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Fikiri umesikia? Umesikia. Rudi kudini. Hii si maisha haya. Kisha Mungu naye asikiza anakuambia nini? Qur'ani baba 302. 302 mwalimu wangu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Enyi mlioamini. Umeamini Mungu? Namuamini. Na mimi nimeamini. Na Qur'ani inatuambia enyi mlioamini. Ukisikia enyi maana ni sisi sote, sawa? Haya twende baba. Mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha. Tunaambia tumche Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha. Unamcha Mungu? Namcha Mungu. Haya twende. Wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Tunaambia tusikufe isipokuwa tumekuwa nani? Waislamu kamili. Mimi nimekuwa Muislamu kamili, lakini wewe ni Muislamu nusu. Sasa inafaa uwe Muislamu kamili dada yangu. Inafaa uwe Muislamu kamili. Utafikiria. Ingia na mguu yote mbili, usiweke moja nje moja ndani. Utafikiria. Utafikiria. Karibu sana dada yangu. Asante. Alafu tena pia ukirudi katika dini pia mambo yako utaona akiwa mepesi. Yatanyooka vizuri sana. Riziki zitakuwa na Mungu atakupatia mapenzi. Na mapenzi ambaye atakupenda zaidi kuliko yule ulipata na Mwenyezi Mungu. Mungu atakuletea mtu atakupenda zaidi, mtu ambaye hatakuumiza. Lakini ukiingia katika dini kwa sababu ya mapenzi, lazima utavurugika. Lakini ukiingia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, lazima utapata mapenzi ya watu. Sawa. Kwa hivyo karibu sana. So karibu urudi msikitini. Na tunakuhitaji sana, tunakupenda sana. Shukrani. Kwa hivyo ndio tunapokuanza. Ni hilo tu, lakini nitafikiria. Fikiria dada yangu. Hii dunia tutaishi muda kidogo sana na tutafikishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kuna siku itapigwa paragumu, kila mmoja atapewa kitabu chake. Sawa. Yule alikuvurua kimapenzi atapewa kitabu chake na wewe utapewa chako. Haya. Sawa. Siku moja atakuona kwenye mapenzi na yeye atasikia nilitupa chombo. Atasema nilitupa chombo kimakosa. Sawa. Karibu sana. Asante. Na swali lingine ya kuuliza Waislamu. Kuna maswali. Karibu sana. Haya. Salamu alaykum. Mungu na njia gani? Mimi ni Muislamu na wewe? Mkristo. Mimi naitwa Ali na wewe? Cedric. Mimi ni Muislamu na jina langu ni Ali. Na wewe? Yangu ni Frederick tu. Jina yako ni Frederick, dini yako? Dini ni Christian. Dini ni Christian. Barikiwe sana. Kanisa gani? Kanisa ya Wakristo ni nyingi tu. Baptist. Asante sana. Una swali ya kuuliza Waislamu? Lete babu. Mbona huwa nyinyi mnakubalingi Muhammad badala ya Jesus? Kwa nini sisi tunakubali Muhammad kuliko Jesus? Usipomwamini Isa bin Maryam, Jesus ndio Isa bin Maryam. Muislamu asipomwamini Isa kuwa ni mtume wa Mungu atakuwa kafiri. Kwa hivyo sisi ndio tunaamini Isa bin Maryam kuliko nyinyi. Nyinyi mnaamini na mdomo tu, lakini sisi tunamwamini. Sawa? Sikiza Qur'ani inakwambiaje? Qur'ani baba
Yesu ni Muislamu mwenzetu, kwa nini tumkatae? 3:45, anzia 45. Nianzie 3:45 mwalimu wangu. Nilikuwa nataka huko kwa 1:36 au? Sawa. Sawa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Semeni nyinyi Waislamu. Tunaambia sisi Waislamu tuseme. Waambie Mayahudi na Manaswara. Tunaambia tuambie Mayahudi na Manasara. Manasara ni wewe ambaye unajiita Mkristo. Sawa? Haya twende. Waambieni. Tuambie. Tumemwamini Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu. Na yale tuliyoteremshiwa. Na yale tuliyoteremshiwa sisi Waislamu, hii Qur'ani kateremshia Mtume Muhammad. Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu. Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu baba wa imani. Na Ismaili. Na Ismaili mtoto wa Ibrahimu. Na Ishaka. Na Isaka mtoto wa Ibrahimu. Na Yakobo. Na Yakobo. Na kizazi chake Yakobo. Na kizazi chake Yakobo. Na waliopewa Musa. Na yaliyopewa Musa sisi tunaamini. Na Yesu. Na yale yaliyopewa Isa bin Maryam ambaye ni Yesu sisi tunaamini. Na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Na yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yoyote katika hao. Hatutofautishi baina ya manabii wa Mwenyezi Mungu. Wote tunawaamini. Sisi Waislamu tunaamini wote manabii wa Mwenyezi Mungu. Na sisi tumenyenyekea kwake. Sisi ni Waislamu kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Amina. Umeamini na umeelewa? Sisi ndio tunajua Isa kuliko wewe. Isa ni Muislamu ndugu yetu. Na ukasema kwa nini sisi tunamtambua Muhammad sana? Sikiza Isa alitumwa wapi? 45, 49 baba. 3:49. Sikiza Isa alitumwa wapi? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu mwalimu wangu. Twende baba. Na tuanzie 49 au 45 kabisa? Anzia 45 ndio aelewe zaidi. Kumbukeni waliposema malaika. Unajua ana dukuduku ndani yake. Tunakumbushwa waliposema malaika. Mariamu. Wanazungumza na Mariamu. Mariamu mama wa nani? Yesu. Haya twende baba. Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume. Mwenyezi Mungu anampatia Mariamu habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume. Bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Bali neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu likamwambia zaa akazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Jina lake ni Masihi Isa mtoto wa Mariamu. Mwenye heshima katika dunia na akhera. Mwenyezi Mungu anatuambia Yesu ana heshima hapa duniani na siku ya mwisho. Na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Na atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake. Na atazungumza maneno ya dini na watu katika utoto wake na katika utu uzima wake. Na atakuwa katika watu wema kabisa. Na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakunigusa? Nitapataje mtoto hali mtu yote hakunigusa? Akasema Mola wake akamwambia Mariamu, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Anapohukumu jambo uliambia kuwa basi likawa. Basi anapohukumu jambo uliambia kuwa basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili. Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Na atafanywa mtume kwa wana wa Israeli. Umeelewa? Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Hakutumwa kwangu wala kwako wala kwa Mwafrika yoyote. Wala kwa mzungu yoyote. Alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Na kudhibitishia pia kwa kitabu chako umeyasikia. Ukauliza kwa nini mnamsifu sana Muhammad? Muhammad ni mtume wa Mungu. 40 baba. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Twende baba. Mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umeambia Muhammad ni nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Musa unaenda motoni. Ukiabudu nabii yoyote unaenda motoni. Yule anafaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Umeelewa? Ukasema kwa nini tunamsifu sana Muhammad? Muhammad alitumwa kwako na kwangu. Umeelewa? Qur'ani baba. Namba 21:7. 21:7. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta duniani ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Musa, kama Yesu, kama Yahya, kama Ibrahimu
Twende baba. Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake. Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Umeelewa? Sasa wewe shuhudia na wewe Muislamu tende msikitini. Kwa nini? Na Yesu ni Muislamu. Yesu Muislamu ndugu yangu. Unafiwa na nini? Mimi niko sawa. Wapi uko sawa? I'm just balanced like that. No, I can't. Una balance Una balance Unaenda kanisani Unaenda kanisani. Na Yesu alikuwa anafanya ibada wapi? Yes. Nilikuwa swali zingine. Wewe hujui. Hujui. 4:10. Hakuna break. Kitabu hajaweka break. 4:16 baba. Luka. Kitabu hajaweka break. Kitabu hajaweka break. Wewe ndio unadai kuweka break lakini kitabu haijaweka break kaka. 4:14 mwalimu. Anzia 14. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Roho wa Mungu inadanganya. Sema tu sione haya. Roho wa Mungu inadanganya. Nataka kwenda. Lakini nakufundisha hii moja uende. No problem, you can go. Lakini nakufundisha hii aya moja uende. Karibu sana. Karibu sana. Na mimi ni Muislamu. Napenda manabii wote. Na napenda walioumbwa na Mungu. Na wewe? Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Mimi naitwa Peter. Wewe unaitwa Peter? Na mimi ni Mkristo. Na wewe ni Mkristo. Unampenda Mungu? Nampenda Mungu. Asante sana. Una swali ya kuuliza Waislamu? Kanisa yako hatujajua. Kanisa ya Wakristo ni nyingi tu. Gani? Mimi sina kanisa. Una kanisa? Kwa hivyo wewe si Mkristo. Mimi ni Mkristo. Wakristo wako na kanisa. Hakuna Mkristo hana kanisa. Kama wewe huna kanisa wewe si Mkristo. Wewe ingia msikitini waabudu Mungu. Haya. Okay. Swali yako churchless. Swali yangu inatokana na Biblia kutoka Exodus verse 3. Verse 3. Exodus 3 verse 11. Exodus 3 verse 11. Ambayo inasema and Moses said unto God. Kutoka. Kutoka. Tatu ngapi? Tatu verse 11. Verse 11. Haya soma baba. Musa akamwambia Mungu. Mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani hata niende kwa Farao nikatoe wana wa Israeli Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Bila shaka mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe. Na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri. Utakapotoa hao wana wa Israeli katika Misri. Mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Utamwabudu Mungu katika milima huu. Musa akamwambia Mungu. Tazama. Nitakapofika kwa wana wa Israeli. Na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu. Nao wakaniuliza jina lake ni nani? Niwaambie nini? Anauliza Mungu. Nimwambie nini jina lako? Mungu akamwambia Musa. Mimi niko ambaye niko. Hapo nilikuwa nataka sasa. Asante. Mungu alikuweko tangu zamani na baada ya dunia kuisha pia atakuweko. Mimi anasema mimi niko na nitakuweko. Maana yake Mungu alikuwa kabla dunia hajaumbwa. Sawa? Na dunia ikiisha pia atakuwa, ndio maana yake. Wanadamu wote watakufa lakini Mungu atakuwa hai. Sasa swali yangu ni je, huyo Mungu mwenye Moses aliambiwa na Mungu ambaye mimi ni yule Mungu mwenye nilikuwa kitambo, mwenye nitakuwa leo na nitakuwa kesho. Huyo ndiye Mungu ambaye mnaabudu. Tunamwabudu. Qur'ani baba 10:84. Anzia 83 baba. Huyo ndio Mungu tunaabudu, ndio alituma Musa. Na ilikuwaje akakuwa Muhammad sasa? Muhammad ametumwa na Mungu, Musa akatumwa na Mungu, Yesu akatumwa na Mungu, Ibrahim baba wa imani akatumwa na Mungu. Haya twende baba. Tuanzie 82 mwalimu wangu. 82 Mwenyezi Mungu
Ataidhubutisha haki kwa maneno yake. Hakika ataidhubutisha maneno yake. Ijapokuwa watachukia hao wabaya. Ijapokuwa hao wanadamu wabaya watachukia maneno ya nani? Mungu. Ya Mungu. Twende baba. Hawakumwamini Musa isipokuwa baadhi ya vijana vya kaumu yake. Hawakumwamini Musa watu wote ijapokuwa vijana wachache wakati wake. Isipokuwa baadhi ya vijana vya kaumu yake Firaun. Baadhi ya vijana ya kaumu yake Farao ama Mayahudi walimwamini kwa kuona ni mwokozi wa kabila lao. Walimwamini Musa kwa ni mwokozi wa kabila lao. Na kwa sababu ya kumwogopa Firauni na wakuu wao ili asiwatese. Kwa sababu ya kuogopa Farao na wakuu wake ili wasiteswe. Na hakika Firauni alikuwa jeuri katika nchi. Na hakika Farao alikuwa mjeuri katika nchi. Na kwa yakini yeye alikuwa miongoni mwa maasi waliopita kiasi. Yeye ni miongoni mwa waliopitisha maasi. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli. Kama mmemwamini Mwenyezi Mungu, mtegemeeni yeye Mwenyezi Mungu peke yake kama nyinyi ni Waislamu kweli. Yesu Musa hakusema kama nyinyi ni Wakristo. Alisema kama nyinyi ni Waislamu kweli. Musa Muislamu, Yesu Muislamu. Manabii wote Waislamu ndugu yangu. Kwa hivyo sasa zile dini zingine tuseme kama najua kama mimi niko kabila inaitwa Wakikuyu. Hiyo kabila ilikuwa na huyu ni mmoja wao. Yule ni mmoja wao. Hao wengi ni Wakikuyu hapa. Okay, asante. Si kabila yetu tulikuwa na Mungu wetu. Mlikuwa na Mungu wenu. Ambaye tulikuwa tunaomba. Yule Mungu wa Old Testament. Unajua ukisoma Old Testament na New Testament inaongelea Mungu wawili. Inaongelea Mungu tofauti kama sasa yule Mungu wa New Testament ni Mungu ako na mwana, sawa? Ama namna gani? Mungu wenu wa Kikuyu zamani, Mungu wa babu zako, alikuwa na mwana? Hakuwa na mwana. Na Mungu wa Waislamu hana mwana. Qur'ani baba. Sikiza Mungu wa Waislamu. Kumbe wewe ni Muislamu, unajificha tu. Jidhihirishe bana, wewe Muislamu. Wakikuyu hata baadhi walikuwa ni Waislamu. Wakikuyu walikuwa Waislamu bana. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Sema. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Tunaambiwa tuseme Mungu ni wangapi? Mmoja. Haya twende baba. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote. Kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Kwa kuabudu na kumuomba na kumtegemea ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu wetu tunaambiwa hakuzaa wala hakuzaliwa. Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Wala hakuna kiumbe inafanana na Mwenyezi Mungu hata mmoja. Huyo ndio Mungu wa Waislamu na ni Mungu wa Wakikuyu. Okay. Umeelewa? Nimeelewa hapo. Haya. Lete swali lingine sasa. Okay. Sasa huyo Mungu mwenye alikuwa naomba nao wazee wa zamani. Ndio huyu Mungu ambaye si mzazi, ni muumbaji. Hana mtoto. Sasa ni kumaanisha nyinyi amwamini mambo ya New Testament. Tunaamini ile sisi tunaamini maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye si mzazi, muumbaji. Mungu hana mtoto. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Ukisema Mungu amezaa, si atakuwa kiumbe mwenzako. Lakini najua tunasemanga tunasemanga Mary mama ya Yesu. Alipata mtoto kupitia Holy Spirit. Kupitia uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Asante sana. Na wewe kupitia uwezo wa Mungu ulipatikana babako na mama yako? Mama yako, lakini mambo ya lakini ni baadaye. Hii ni maana Mwenyezi Mungu haina lakini. Mungu anaumba anavyopenda, sawa? Adam aliumba kutokana nini na udongo, sawa? Kuna mwanadamu baada ya Adam alitoka kwa udongo? Hakuna mwingine. Eve alitoka kwa bavu ya nani? Ya Adam. Kuna mwanamke yote baada ya Eve akatoka kwa bavu ya mwanadamu? Hakuna. Ni muujiza ya nani? Ya Mungu. Asante sana. Yesu alitoka bila baba kwa mama peke yake. Muujiza ya nani? Ya Mungu. Mimi na yeye tumetokana na baba na mama kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Yote ni muujiza ya nani? Ya Mungu. Basi inatosha. Mungu anaumba anavyopenda. Tofauti ya Yesu ni kwamba tu ni mtume tu. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu tu. Tofauti yake na sisi. Yeye ni binadamu mwenzetu. Sasa na Biblia inawaambianga mimi naona wewe ni Mkristo. Sasa ulikuwa unakataa lakini sasa wewe ni Mkristo.
Joseph na Mary. Unajua kama sisi wakati tunazaa kuna ile mambo lazima tufanye. Kwa hata kama tunatumia Holy Spirit, kuna ile mambo lazima tufanye ndio mtoto wazaliwe. Lakini wakati Maria alikuwa anazaa Yesu, hakuna kitu alifanya hata gani. Alipata uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Ibrahimu alipewa mtoto au kupewa mtoto? Alipewa. Akiwa na umri ya miaka mingapi? Alikuwa mzee. Alikuwa mzee, sawa? Alikuwa mzee. Na mke wake alikuwa amezeeka, sawa? Mungu alilala naye huyo mwanamke? Hakulala naye. Lakini Mungu alimpatia Isaka, sawa? Hakulala na nani? Na Sara. Lakini alimpatia nani? Alimpatia Isaka. Alimpatia Isaka. Alilala na Hajiri, sawa? Akapewa na mke wake awe mke wake, sawa? Alipolala naye Ismaili akafanyaje? Akapatikana. So, kwa hivyo Mungu anaumba anavyotaka. Huwezi uliza Mungu maswali. Ni yake. Mungu alituambia kwa Biblia atamtolea Ibrahimu watoto kwa mawe. Mungu ana mamlaka ya kutoa watoto kwa mawe. Hakuna mtu atamuuliza. Mamlaka ni yake. Swali lingine. Haya, leta ndio usilimu. Mbona kwa Waislamu wanawake hawaendi kwa msikiti? Kwa nini wanawake wa Kiislamu hawaendi msikitini? Qur'ani baba 19:16. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Namtaje Maryam kitabuni humu. Tunaambia tumtaje nani hapa? Namtaje Maryam kitabuni humu. Tunaambia tumtaje Mariamu kitabuni humu. Sawa? Mariam mwanaume mwanamke? Mwanamke. Ni mama wake Yesu, sawa? Haya twende baba. Alipojitenga na jamaa zake. Tunaambia Mariam alijitenga na jamaa zake, akaenda kando. Akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti. Akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Na akaweka pazia kujikinga nao. Sawa? Mariamu Muislamu ako msikitini, sawa? Na wanawake wa Kiislamu wanakuanga msikitini. Japokuwa Mwenyezi Mungu amewapatia wako na dharura nyumbani. Ananyonyesha mtoto, anavua nguo, anapika, anaosha nyumba. Ako na kazi nyingi nyumbani. Ni bora zaidi wao wasali nyumbani. Lakini mwanaume ni bora kwake asali msikitini. Umeelewa? Umeelewa. Lakini wanaendanga msikitini zati hawaendi. Wanaendanga. Okay, mimi najua hawaendagi ndio maana nimekuuliza hivyo. Wanaendanga ndugu yangu. Ila hawaingii pamoja na wanaume. Wanakaanga kando na wanaume kando. Okay. Hawachanganyikani kama nyinyi. Sasa najua kwa Kristo tunatoanga sadaka. Mnatoanga sadaka. Asante sana. Lakini kwa Waislamu nasikianga hakunanga kutoa sadaka. Waislamu ndio wanatoa sadaka sana. Qur'ani baba 9:60. Angalia Qur'ani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Sadaka hupewa watu hawa. Mafakiri na maskini. Imetosha baba. Sisi tunatoa sadaka na tunapatia maskini na fakiri. Direct. Hatupatii imam msikitini. Umekubaliana na sisi lakini nyinyi mnapatanga mchungaji. Sikiza Yesu anatuambiaje Luka 18:18. Sikiza Yesu anasemaje? Yesu amekaa duniani miaka 33. Hajawahi okota sadaka. Sawa? 18 baba. Luka inasemaje baba? Inasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema. Kuna mtu mkubwa, ukisikia mtu mkubwa ni mtu mwenye hela, sawa? Anakuja anamuuliza Yesu. Mwalimu mwema. Nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia. Mbona unaniita mwema? Yesu anamwambia yule tajiri, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mwema ila mmoja. Ndio. Naye ndiye Mungu. Hakuna aliye mema ila mmoja. Aliye mema ni Mungu peke yake. Wazijua amri? Anauliza Yesu. Yesu anamuuliza, unazijua amri? Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu alimwambia uyashike amri ya Mungu, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Yule tajiri akasema haya yote nimeshika tangu zamani.
Yesu aliposikia hayo alimwambia. Yesu aliposikia hayo alimwambia yule tajiri, umepungukiwa na neno moja bado. Umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote. Uuze ulivyo navyo vyote. Ukawagawanyie masikini. Ukawagawanyie maskini. Na Qur'ani imetuambia tupatie nani? Ndio Yesu ametuambia tumpatie nani? Maskini. Nani aliwaambia mpatie mchungaji? Unajua hata kwa Kristo hapa naonanga ni vile, unajua kwa hizo church kuna vile wachungaji wamekuwa wanajipenda sana. Sasa hiyo mimi hapo wanga sikubaliani, hata kama mimi ni Mkristo wanga sikubaliani na hiyo. Hiyo ya kutolea kwa mchungaji hiyo wanga sikubaliani, kwa sababu hata ukisoma Biblia sadaka inaambiwa itolewe, lakini kuna vile inafaa kutumika katika nyumba ya Mungu. Haya gani hiyo? Haya gani? Haya gani? Wachungaji wanaokota pesa. Na nyumba ya Mungu tumeambiwa tupeleke chakula. Kweli. Sio pesa. Sio pesa kweli. Kuna hiyo basi ina Malaki 3:9. Acha nikusaidie. Ama 3:9 hapo Malaki. Nakusaidia baba. Hakuna shilingi inapeanwa hapa. 3:9. Nyinyi mmelaaniwa kwa laana. Hapana. 3:9. Ni hapo nadhani ni hapo mwalimu wangu. Hata tushuke. Alafu tunasikilizie. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Maana mnaniibia mimi. Naam. Taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani. Leteni zaka kamili ghalani. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Ili kiwemo chakula katika nyumba ya nani? Nyumba yangu. Sio pesa baba. Hapo nakubaliana. Na Mungu anasema wachungaji wanamwibia. Unaona? Hapo hata kama mimi si Muislamu, hapo nakubaliana. Haya, swali lingine baba. Kwa nini si Muislamu? Kwa sababu mimi sijasoma Kiislamu. Tunakufundisha Uislamu. Tunakufundisha. Kuna Wakikuyu wengi sana Waislamu. Na imamu yuko hapa ataanza kufundisha bure. Hata imamu ndio yule. Wako. Utaanza kusoma bure hapa msikitini hapa. Okay. Alafu tena kitabu utapata hapa. Utaanza kusoma Uislamu. Unasemaje? Karibu sana katika Uislamu bro. Wakikuyu ilikuwa na Uislamu nawe ni Muislamu. Tutatembea hapo siku moja. Nisikize siku moja, si ndio hii ya leo? Kesho tukupatia aya 2 ndio uende ukatafakari Qur'ani baba. 3:85. Kesho sio yetu, kesho ni ya Mungu. 3:85 mwalimu wangu. Twende baba. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Anayetaka dini isiyo kwa ya Kiislamu. Nasikia. Tunaambia anayetaka dini isiyo kwa ya Kiislamu. Basi haitakubaliwa kwake. Haitakubaliwa kwake. Na akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Na siku ya mwisho atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Unataka hasara ama unataka faida ndugu yangu? Nataka faida. Qur'ani 3:102. Sikiza Mungu anakuambia. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Enyi mliamini. Umeamini Mungu? Naamini Mungu. Haya twende baba. Mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha. Unamchanga Mwenyezi Mungu? Haya twende baba. Wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Tunaambiwa kama wewe ni mcha Mungu, umche Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, sawa? Wala usikufe kabla hujakuwa nini? Nisaidie hapo. Muislamu kamili. Haya twende baba. Enyi mliamini. Mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha. Mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha. Wala msife. Wala tusikufe. Isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Tunaambiwa tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. Sawa ndugu yangu? Naelewa. Haya. 626 Qur'an. 626 mwalimu. Usikufe kabla hujakuwa Muislamu ndugu yangu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu. Twende baba. Baada ya billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndio. Na hii dini ya Uislamu. Ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Umeelewa? Una swali lingine ya kuuliza Waislamu? Swali ya mwisho. Unajua mimi niko na madogo wangu hapo nini? Wale inafanyia kazi. Kuna madogo wangu hapo Waislamu. Na kuna ile masaa inafikanga wanafunga kazi wanaenda msikiti. Wanaenda msikiti.
Unataka kujua umetoa wapi hizo masaa? Unajua kwa Wakristo hiyo sio kitu ya kawaida. Haya, Qur'ani baba, wacha nikufundisha wametoa wapi. Qur'ani 39 50 39 Qur'ani 50 39 Qur'ani. Kwanza 26 39 26 24 36 kwanza ni hapo. 24 36 ndio twende hapo nyingine. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Waonekane kwa kuswali nyakati 5. Tunaambiwa tuonekane kwa kusali nyakati ngapi? 5. Twende baba. Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe. Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe. Na humo litajwe jina lake. Na humo litajwe jina lake. Yaani misikiti. Yaani misikitini jina la Mwenyezi Mungu litajwe na tuonekane mara 5 kwa siku ndani ya msikiti, sawa? Hiyo mara 5 tunaambiwa hapo na Qur'ani 50 39. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Basi vumilia kwa hayo wasemayo. Tunaambiwa tuvumilie kwa hayo wasemayo. Na mtukuze Mola wako na kwa kumsifu. Umtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua. Kabla ya kutoka jua, ndio maana unasikia saa 11:30 Waislamu wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nyinyi sasa mnaamka mnapika chai mnaenda kibarua. Sala ya asubuhi. Sala ya asubuhi, tunaambia sala ya asubuhi, sawa? Na kabla ya kuchwa. Na kabla ya kuchwa jua. Adhuhuri na alasiri. Adhuhuri na alasiri. Na katika usiku pia mtukuze. Na katika usiku pia tunaambia tumtukuze Mwenyezi Mungu. Sala ya magharibi na isha. Sala ya magharibi na isha. Ukisikia magharibi ni saa 12:30. Unasikia Waislamu wanaitana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikifika saa 2 ya usiku Waislamu wanaitana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikifika saa 7 Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikifika saa 10 ya jioni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikifika saa 11:30 asubuhi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wanatimiza amri ya Mwenyezi Mungu. Na wewe unaendanga kanisani? Wale wanaenda kanisani, nani aliwaambia waende kanisani? Na kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Imetoka wapi kwa Biblia? Okay, acha niseme. Watu walifuata. Kwanza wale wanaenda kanisani. Biblia imetuambia wana hasara. Acha niseme kulingana mahali mtu amelelewa. Ufunuo baba. 11 wa Korinto 11 11:15. Inasema mwalimu wangu. Sikiza wale wanaenda kanisani. 11:17 wa Korinto wa kwanza. Twende baba. Lakini katika kuagiza haya siwasifu. Huyu ni Paulo anasema katika kuagiza haya siwasifu, sawa? Ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani. Kwanza mkutanikapo kanisani. Nasikia kuna faraka kwenu. Anasikia kuna faraka kwenu. Nami nusu na sadiki. Na yeye anatuambia nusu anasadiki. Kwa maana lazima kuwepo uzushi kwenu. Lazima uwe na uzushi kwenu. Ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja. Haiwezekani kula chakula cha Bwana. Haiwezekani kula chakula cha Bwana. Umeelewa? Umeelewa. Tunaambiwa ukienda kanisani ni hasara. Sikiza Wakristo walipotea ama wako njiani. Hapo wa Korinto wa kwanza baba 15 18. Anzia 15 baba. Naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Ninyi Wakristo mmeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo. Mlimshuhudia ya kwamba alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi. Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka. Imani yenu ni bure. Mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo. Wamepotea. Ni Biblia. Unalala ukiwa Mkristo, unaamka ukiwa Mkristo.
unaamka katika upotovu, unalala katika upotovu. Okay. Usipotee ndugu yangu. Kwa hivyo tu swali kidogo hapo. Malizia haya kidogo, hajaisha haya. Kwani Paulo alikuwa Muislamu? Paulo. Utajua alikuwa dini gani? Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Wakristo ni maskini kuliko watu wote kiimani. Kwa nini Paulo anasema Wakristo ni maskini? Kitabu cha Ufunuo baba 22:9. Ni maskini kwa sababu kwa sababu hiyo. 22:9 mwalimu wangu. Twende baba. Inasema naye akaniambia angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Kama unashika maneno ya kitabu cha Biblia, msujudie Mungu. Kama unashika maneno ya kitabu cha Biblia, unaambiwa umsujudie Mungu hivi. Wakristo wanasujudu ama hawasujudu? Wasujudu. Na wale wanasujudu ni watu gani? Ndio maana Paulo anakuambia Wakristo wamepotea, sawa? Na nyinyi ni maskini kuliko watu. Usiwe maskini ya imani ndugu yangu, silimu. Silimu. Okoa maisha yako na moto ya jahannam ndugu yangu. Na hakuna kesho, kuna leo. Kwa sababu kesho hujui. Kesho hatujui kama tutafika. Haya, swali lingine. Okay. Swali lingine. Sasa nikiangalia wasichana Waislamu kuna vile wanavaa nguo mrefu na wanafunika uso. Ndio. Kwa nini wanafanyanga hivyo? Asante sana. Qur'ani baba 33 Sura Ahzab ni 23:31 man. Oh, hiyo pia iko. 23:31 pia iko. Sawa tu. Tuanze hiyo 50. Haya twende baba. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Ewe mtume, huyu ni mtume Muhammad anaongeleshwa na Mwenyezi Mungu, sawa? Waambie wake zako. Ewe mtume, waambia wake zako. Ukiambiwa wake sio moja, ni wengi Twende baba. Na binti zako waambie. Na wanawake wa Kiislamu wengine waambie. Wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima. Kufanya hivyo ni vizuri, kutawapelekea wajulikane kuwa wao ni watu wa heshima, sawa? Ili wasiudhiwe. Leo utakuta mwanamke amevaa miniskirt hapa, vijana wote wanamwambia mnyake. Lakini mwanamke Muislamu amevaa buibui, nani atamuita? Hakuna. Ni mwenye nguo yenye heshima. Na Biblia inasema tu hivyo same. Kitabu cha Timotheo lakini hapo 2. Okay. 2:8 Timotheo baba. Biblia pia inasema watu wavae nguo nzuri. Inasema mwalimu wangu. Twende baba. 2:8 Timotheo. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Biblia inatuambia nataka wanaume wasalishe kila mahali, sio ile kusalisha maana kuongoza ibada, sawa? Haya twende baba. Huku wakiinua mikono iliyotakata. Pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo. Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Tunaambiwa wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, na Qur'ani imesema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Twende baba. Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Si kwa kusuka nywele. Tunaambiwa si kwa kusuka nywele. Kwa dhahabu na lulu. Leo wanawake wanasuka nywele. Maana yake wanaweka bandika. Wanawacha ile nywele yao asili, wanaweka bandika. Ndio Biblia inasema sio kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu. Sawa? Wala kwa nguo za dhamani. Bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu. Wao wavae mavazi mizuri kama wanawake wachaji Mungu. Wale wanamcha Mungu wanavaa nguo nzuri. Sawa? Na Biblia inasema na Qur'ani imesema. Kubaliana hapo. Na mimi nashangaa huko kanisani mnaongozwa na wanawake.
Ndio maana nimekwambia mimi sitaki kanisani. Hata usiende. Mimi hata usiende tena. Nimeamini yule Mungu wetu wa kitambo. Mungu wenu wa kitambo ni Mungu wa Waislamu. Yule Mungu mwenye alikuwa naomba na babu zetu. Huyo Mungu ndio Mungu wa Kiislamu. Sema ashhadu ndio tuende msikitini. Huyo ndio Mungu wa Waislamu. Sababu si mzazi, ni muumbaji. Mchungaji ndiye anakusumbua hivi. Ama wanakupipa? Wanakupipa hao wachungaji ama namna gani? Karibu sana katika Uislamu. Karibu sana. Asante sana. Asante kwa kunifunza hiyo. Nimesoma mambo mengi ya siku najua. Ndio. Asalamu alaykum. Asante sana kwa hiyo. Karibu sana. Acha kwanza nitafakari yao kwanza. Endelea kuongea zaidi. Haina tatizo, karibu sana. Karibu sana. Lakini hujajua umekaa hii dunia miaka yote ukafanikiwa, ukapata mali, ukajenga kanisa, ukalisha mayatima, ukasaidia wajane na maskini na wasafiri. Je, Mungu atakulipa nini siku ya mwisho? Mungu atakulipa kwa uhai wa milele. Uhai amekupatia, ni bure, hujalipa. Na amekupatia mali, ukajenga makanisa, ukajenga mahospitali, ukatoa uchimba visima, ukasaidia maskini. Siku ya mwisho Mungu atakulipa nini? Atakulipa kwa uhai wa milele. Uhai wa milele umepewa bure. Si ile uhai ingine hata watu wa motoni watakuwa na uhai wa milele. Hawatakufa, watakuwa na uhai wa milele kwa adhabu. Sasa wewe Mungu atakulipa nini siku ya mwisho? Najua si Wakristo tunaamini ya kwamba kuna maisha baada ya kufa. Ni kweli kuna maisha baada ya kufa. Uliahidiwa nini? Sasa hiyo maisha ya baada ya kufa, uliahidiwa nini? Utaenda motoni ama utaenda peponi? Utaenda peponi. Utaenda peponi. Kwa Biblia imeandikwa wapi Wakristo wataenda peponi? Aya gani hiyo? Mkristo ataenda peponi. Sikumbuki vizuri ni verse gani? Lakini iko Biblia inatuambia kama wewe ni Mkristo umepotea, mtu akipotea anaenda wapi? Jehanamu. Sasa utaendaje peponi na unaenda jehanamu? Kwa hivyo kwa Kristo, Wakristo wote wamepotea. Unaonaje? Wacha nikuonyeshe mahali sisi tunaenda ndugu yangu. Qur'ani 40 aya 40. 40. Twende baba. Sikiza Waislamu wanaenda wapi? Kwa jina la Mwenyezi lazima uwe Muislamu ndugu yangu. Twende baba. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake. Tunaambiwa wewe mwanadamu ukifanya ubaya utalipwa na hayo mabaya wako. Na afanyaye wema akiwa ni mwanaume au ni mwanamke. Ukifanya wema ukiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, lazima sharti uwe Muislamu. Basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu. Hao Waislamu wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu. Umeelewa? Na Yesu yuko peponi na Waislamu wataenda peponi. Tena hatuendi peke yetu sisi Waislamu. Tunaenda pamoja na wake zetu na watoto wetu. Qur'ani baba 43:68. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Twende baba. Enyi waja wangu mlio wazuri. Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu, sikiza, enyi waja wangu mlio wazuri. Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Tunaambia hatutakuwa na hofu siku hiyo wala hatutahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu. Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliziamini aya zake. Na walikuwa Waislamu kamili. Ingieni bustanini. Tunaambia tuingie bustanini peponi. Yaani peponi. Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Tunaambiwa sisi na wake zetu tuingie peponi, tunafurahishwa humo bila ya hesabu. Umeelewa? Umeelewa. Sasa Mkristo sasa kama tunaambiwa na Biblia amepotea ndugu yangu. Na bado unang'ang'ania tu hapa. Toka kwa upotovu ndugu yangu. Pata njia ya haki. Njia ya Mwenyezi Mungu ya haki. Njia ya manabii wote. Usidanganya na urembo ya dunia ndugu yangu. Hii dunia itaisha. Haina umri hii. Hii urembo ya dunia sikudanganya ndugu yangu. Hii imenyonya wengi sana, imenyonya wengi. Wengi tumewazika hapa. Sote tunaenda hapa tunazikwa. Okoa maisha yako na moto ya jehanamu ndugu yangu. Sasa ninyi kama mtu amekubali hiyo mafunzo yenu, anaombeangwa. Mambo ya kuombewa?
Wewe ndio unajiombea Mwenyezi Mungu. Unajiombea mwenyewe. Shida zako wewe mwenyewe ndio unajua, si mtu. Wewe ndio unajiombea, mambo ya kuombewa, maana wewe una mdomo wa kujiombea. Ama Mungu akutambui? Kuna hiyo mdomo. Bas. Mambo ya kuombewa wewe unaombewa hiyo ni hakuna kitu kama hiyo. Umeelewa? Umeelewa kabisa. Haya, sema ashhadu, ndio tunaenda msikitini. Ashhadu. Sasa tuendelea kuongea zaidi. At least kuna kitu nimesoma leo, yani sikuwa najua. Okay. Nimeelimika. Umeelimika. Na sisi pia tumeelimika. Lakini sasa tuulize Yesu. Tuulize Yesu alikuwa dini gani? Unasemaje? Tunauliza kwa Qur'an na kwa Biblia. 3:52. Sikiza Qur'ani. 3:52 Qur'ani baba. Sogea mbele. Baba sogea mbele kidogo. Inakuwa giza. Hata sio kitu watu wanafika huko katikati. Lakini sisi tumesonga nyuma. Sisi tumesonga nyuma. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio baba. Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi alisema. Ukisikia Isa ndio Yesu Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Isa anauliza wanafunzi wake, Yesu anauliza wanafunzi wake, nani atakuwa wasaidizi wangu wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu. Na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Na ushuhudie Yesu kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Umeona? Wao ni Waislamu na Yesu ni Muislamu. Umeelewa? Naelewa. Nabii wote walikuwa Waislamu. Asante kwa mafunzo. Ni asante. Twende kwa Biblia. Wewe ulikuwa uko duniani, sawa? Ulikuwa unaenda kanisani, sawa? Na Yesu alikuwa anaenda kanisa gani? Sijasoma mahali Yesu alikuwa anaenda kanisa. Hujasoma. Haya, kitabu cha Luka 4:44 baba. 4:44 inasema. Twende baba. Inasema basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Alikuwa akihubiri katika masinagogi ya nini? Galilaya. Asante sana. Unajua maana ya sinagogi? Ni makanisa ya kitambo. Ni makanisa ya kitambo. Asante sana. Inaweza kuwa ni kibanda ya mama ntilie sijui. Ama ni ya mboga sijui. Wacha tuangalie kwa Biblia. Inasemaje baba? Sinagogi. Angalia hapa. Tuchukue tu simu hapa dakika moja. Msikiti wa Wayahudi. Acha chukue simu. Wameambia sana. Na mimi ni Muislamu. Nimetoka msikitini. Na wewe? Mimi naitwa Veronica. Veronica. Mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkristo? Kanisa gani? Anglican. Anglikana. Asante sana, ubarikiwe sana. Una swali ya kuuliza Waislamu? Any question about Islam? Ama ungependa kuwa Muislamu? Nafasi ndio hiyo, siku ndio hii. Bana bado siko ready. Sisi Waislamu tukienda choo tunatumia maji. Because of usafi. Pia sisi tuko na Muislamu kwa boma tunatumianga maji. Na kama mfuko imenona na mili iko na afya, jamaa anaweza gurumisha mashini vizuri. Wanawake ni wangapi? 4. Umeelewa? Wangapi? 4. Na kama mfuko imekonda na mili imekonda, wake ni wangapi? 1. Sio ati ulete wasichana ya watu kwa boma yako. Alafu utaomba usaidizi kwa jirani. Hakuna, hiyo kitu imekataliwa. Na tunasema Yesu si Mungu. Wala si mwana wa Mungu. Yesu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Mtoto wa Mariamu. Unasikia? Yesu hakukufa, hakusulubiwa, hakupigwa mjeledi, hakuwekwa msalabani, hakuwekwa kaburi, wala hakuvuka, alipaa kwenda mbinguni. Na ni ndugu yetu Muislamu. Sasa uliza swali yoyote. Any question about Islam? Hakuna. Sema ashhadu. Tunaenda msikitini. Sema ashhadu. Karibu sana msikitini. Ashhadu. Ndio unasilimu na kuwa Muislamu. Unakuwa Muislamu leo. Ukweli? Tunakukaribisha katika Uislamu. Tunakukaribisha katika Uislamu. Nini? Unakwama wapi? Hatukulaazimishi. Ni hiari yako. Lakini vizuri uulize maswali uweze kujua Uislamu ni nini. Ili uamue kabisa uamuzi ni wako.
Siko tayari. Hauko tayari? Labda siku nyingine. Wewe unaenda kanisani sawa? Yesu alikuwa anaenda kanisa gani? Yes. Alikaa miaka 33 hapa duniani na alikuwa akihubiri na alikuwa akiabudu Mungu. Alikaa akiabudu kwa nyumba gani? Kwa nyumba ya Mungu. Inaitwaje hiyo nyumba? Jerusalem. Jerusalem ni nyumba ama ni mji? Nyumba. Ni mji. Ndani ya huo mji kuna nyumba. Ndani ya hiyo mji kuna nyumba ya ibada. Hiyo nyumba ilikuwa inaitwaje? Hujajua? Oh. 11:1 Ufunuo baba. Hata tuangalie kitabu cha Ufunuo. Ile nyumba Yesu alikuwa akihubiri. 11:1. Ndio. Nikapewa mwanzi kama fimbo. Huyu anatuambia amepewa mwanzi kama fimbo. Na mmoja akaniambia. Na mmoja akamwambia. Inuka ukalipime hekalu la Mungu. Inuka ukalipime hekalu la Mungu. Na madhabahu. Na madhabahu. Na hao. Na hao. Wasujuduo humo. Na hao. Angalia huko. Na hao wasujuduo humo hivi. Sawa? Kati ya Waislamu na Wakristo, watu gani wanafanya hiyo vitendo? Waislamu. Na Yesu alikuwa anahubiri kwa hiyo msikiti, sawa? Na Waislamu wanamfuata nani? Yesu. Na wanasujudia nani? Mungu. Sawa? Unaonaje umsujudie Mungu? Iko vizuri. Iko vizuri Kitabu cha Luka baba 3:14. 3:16. Wewe endelea kukula, tamnulia ingine. Tamnulia ingine, enda kukula. Unatupa na bara kukula. 4:16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Hapa ni Yesu tunaambiwa akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Siku ya Sabato ni siku ya ibada, sawa? Yesu tunaambiwa aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa kawaida yake. Sawa? Unajua maana ya sinagogi? Haya, ni nini? Sinagogi ni kama kanisa. Kama kanisa. Haya, tuangalie hapa. Sinagogi msikiti wa Wayahudi. Tunaambiwa sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Na umesoma na mdomo yako, sawa? Na umeshuhudia na macho yako, sawa? Yesu Myahudi hakuwa Myahudi. Alikuwa Myahudi. Yesu Myahudi alipofika duniani, alikuta Wayahudi wenzake wamejenga msikiti. Na Yesu akaingia msikitini, atakuwa dini gani? Muislamu. Wewe kanisani unafanya kazi gani dada yangu? Ama unapalilia maua huko? Au wamekupa cheo? Ama una cheo kanisani? Hiyo cheo itakupeleka motoni. Yesu yuko msikitini dada yangu. Okoa maisha yako na moto ya jehanamu. Usipoteze wakati yako. Hatujui tutakufa lini. Leo tuko duniani, unaweza ona kesho ukipita hapa ukaambia yule mzee alikuwa mnazungumza naye alikufa jana usiku. Hata dakika 5 hatujui itafika lini. Kwa hivyo okoa maisha yako na moto ya jehanamu dada yangu. Sawa? Uko tayari kuwa Muislamu? Hatukulazimishe, Qur'ani inakataza hata tukulazimishe mtu. Kwa hivyo ndio upigie fikra. Wewe nenda fikiria, amua, uamuzi ni yako. Chukua hata nunua Biblia na Qur'ani ya translation ya Kiswahili ama Kizungu, nenda ufanye research. Sawa? Karibu sana dada. Hadhara yetu katika Salim Dawa, nadhani utaona mambo mengi yatakufungua macho na kusababisha uweze kujua mambo mengi. Andika kwa YouTube Salim Dawa Kenya utatupata. Sawa? Karibu sana dada. Hivyo utaweza kujifundisha mambo mengi na uweze kujua. Sawa? Karibu sana. Karibu sana. Wewe ni Mkristo? Asante sana. Wa kanisa gani? African Inland Church. Ubarikiwe sana. Asante. Una swali yoyote ya kuuliza Waislamu? Like I'm asking, why do women or girls dress in those hijabs na kuficha macho? Macho, asante. Inasaidia nini? Inasaidia hivi. Qur'ani baba. Kwa nini wanawake wa Kiislamu wanajifunika funika? Ni amri ya Mungu ama ni wao walijitakia? Si ni hivyo? Haya. Tupige ambayo tulikuwa tumepiga. Ilikuwa 24. 24 31. Lakini ndio hiyo.
24 31 31 Kwa jina la Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hii ndio Qur'ani, hujawahi ona Qur'ani. Ndio unaona kuna Kiarabu hapa. Na uishike kwa sababu watu huwa wanadanganya, wanaambia kwamba ukishika utakuwa sawa. Yes, yeah. Ukishika Qur'an utakuwa wazimu. If we are Christians and we touch the Quran, they are saying we are not pure. Like, we are very dirty. So hii ni kitabu cha Mungu na wewe ni kiumbe cha Mungu, lazima ushike. We are friends, Muslims, and we cannot touch the Quran. Ni propaganda dhani. Ukitaka na kupatia hata ingine sasa hivi. Iko kwa gari na kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ndio. Nawaambie Waislamu wanawake. Huyu ni Mtume Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu awaambie wanawake wa Kiislamu wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao. Tunaambiwa wanawake wetu wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika, isipokuwa yale yanayodhihirika. Nao ni uso na vitanga vya mikono. Tunaambiwa ni uso na vitanga vya mikono. Na wengine wanasema na nyayo. Wengine wanasema pamoja na nyayo. Na waangushe shungi zao. Hiyo umesema paka macho. Waangushe shungi zao mpaka vifuani mwao. Hiyo shungi iko paka vifuani hapa, sawa? Na wasionyeshe mapambo yao. Ila kwa waume zao. Au baba zao. Au baba za waume zao. Au watoto wao. Au watoto wa waume zao. Au kaka zao. Au wana wa kaka zao. Au wana wa dada zao. Au wanawake wenzao. Au wale wana wa dada zao. Imetosha baba. Umeona? Tumeambiwa wajifunike. Ongeza nyingine 33 59. Nyingine naye sikiza. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ewe mtume, anaambiwa ewe Mtume Muhammad, waambie wake zako sio mke moja, wake ni wengi. Waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima. Ili wasiudhiwe na watu. Umeelewa? Uko umejistiri, unaheshimika, kwa kuchokoza wala kukosea heshima. Biblia nayo inasemaje? Tuangalie Biblia. Sio Mkristo. Timotheo 2:8. Naambia tu inasema Biblia. Najua. Timotheo 2:8. Why do you confirm the Bible? Na confirm Bible kwa sababu mimi sisemi maneno yangu. Nimesoma andiko ya Qur'ani na nasoma andiko ya Biblia. Kwa sababu wewe ni Mkristo, nataka kukudhibitishia yale maneno yako kwa Qur'ani inapatikana kwa Biblia pia. Umeelewa? Nyinyi ndio mfanyikazi. Nyinyi ndio mfanye hivyo. Inasema basi. Nataka wanaume wasalishe kila mahali. Nataka wanaume wasalishe kila mahali, umuonyeshe vizuri Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Qur'ani imetuambia wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Lakini hii imespecify kabisa, ikasema funika huku. Lakini kujipamba maana yake ni nini? Kujistiri maana yake nini? Kujistiri maana yake ni kuficha paka nyele yako usionekane. Hata uso, kwa sababu uso ni mapambo pia mwanaume. Hii uso yako inafaa kuonekana. Ndio maana inaitwa reception. Afurahie uso wako. Sio mimi na wengine. Wamespecify. Tutasonga mbele. Twende baba. Na kwa mavazi ya kujistiri. Pamoja na adabu nzuri. Tunaambia tena pamoja na adabu nzuri. Na moyo wa kiasi. Kwa kusuka nywele. Wewe. Nini Bible gani? Biblia, King James Version. Yes, King James Version. Hujawahi ona? Uko na yako kwa bag. Toa hiyo andiko sasa. Timotheo 2. First Timothy 2:8.
Dada, ungevaa mavazi ya Kiislamu ungekuwa mrembo sana. Hata hivyo wewe ni mrembo lakini hata hivyo wewe ni mrembo lakini ungekuwa mrembo sana. Na tunakuhitaji pia katika Uislamu. First Timothy. Utapendeza sana mashallah. First Timothy 2:8. Hakuna ya Kiswahili. Tu hii ni first. Me about dress properly, not fancy hairstyles. Gold ornaments are parts of expensive dresses. Iko sawa, haiko sawa dada yangu? Iko sawa. Hapa tunahubiri neno la Mungu. Wala hatuongezi yote, wala hatuongezi yetu. Umeelewa? Na tunaambiwa pia asisuke nyele. Kuna nyele ya kusuka yako original, sio ya bandika. Sawa dada yangu? Ukiweka bandika unamkosoa Mungu na amekuumba vizuri. Umeelewa? Unakuanga nani lakini hujaiona? Hujawahi ona. Nimesikia tu kwa Biblia wanasema wanaweka they should not dress in men's clothes. Hata Biblia inakataa. Lakini sijaona. Kumbukumbu la Taurati 22. 5. Sikiza Biblia inasemaje? 22:5. Kumbukumbu la Taurati. Maneno ya Musa, sikiza na ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Inasema mwalimu wangu. Ndio. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, asivae t-shirt wala trouser. Twende baba. Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, asivae skirt wala blouse. Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Umeiona ni wapi? 12:5 Kumbukumbu la Taurati. Hii ni 22. Deuteronomy. Torah 22. Umeelewa? Sasa una swali lingine? Sasa usilaliwe na Mungu. Kuanzia leo vaa nguo wa mama, sivae ya wanaume. Unapendeza. Hata hiyo unapendeza sana. Bure mimi nasimamia. Au atanunua buibui. Usikie maneno hayo sasa. Kwa nini sio Muislamu dada? Huyu atanunua buibui. David unapendeza kwa Muislamu. Na Uislamu na kitabu tunakupatia. Leta kitabu cha salama hapa. Na Yesu alikuwa Muislamu. Na Yesu alikuwa, wacha tumfundishe Uislamu. Kwanza hajajua Uislamu, ajue Uislamu. Sawa dada yangu. 3 minutes hiyo 3 minutes tutamfundisha tu Qur'ani ndio. Hebu kwanza yote tunasoma. Hebu kwanza shika kwanza. Usiogope dada, hii ni kitabu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na wewe ni kiumbe cha Mungu. Nani atakuzuia? By the way, Qur'ani ni ya watu wote, sio kama ni Waislamu. Ni kitabu cha watu wote. Wewe wengine. Swali kweli inaenda hivi. Inaenda right. Kutoka mbele kurudi right. Inaenda left. So this is the Arabic version. Arabic version. Original text ya hii ndio hii. Ile imeshuka kutoka mbinguni ndio hii. Kama Muislamu lazima ujue hii. Ni vizuri ujue, ni muhimu sana kwako. Si tutakufunza. Tutakufunza dada. Haya. Mimi nimetokana na Adam na Eve. Na wewe? Ni kweli. Wewe umetokana na Adam na Eve. Na wewe ni Mkristo. Umetokana na Adam na Eve. Mimi Muislamu nimetokana na Adam na Eve. Sawa? Na wewe sijui umetokana na nani. Lakini sikiza, imani ya Adamu ilikuwa imani ya Kiislamu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ndio. Mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 2:213. Watu wote walikuwa dini moja ya haki. Watu wote walikuwa dini moja ya haki. Aliyokuja nayo Nabii Adam. Aliyokuja nayo Nabii Adam. Sawa? Sote nani aliandika? Nani aliandika Qur'ani? 11 mwalimu wangu. Qur'ani inakujibu tu kuongea na mdomo tu. 11 Qur'ani baba. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Tunaanzia. Hai. Soma mimi sivyo? Si hivyo. Hakika Qur'ani hii ni nasaha. Hakika hii Qur'ani ni nasaha. Mawaidha. Basi kila apendaye kwa atawaidhika. Ukipenda Qur'ani utawaidhika, utapata mawaidha. Asiyetaka basi mwachilie mbali. Kama hutaki Qur'ani natuambia tusikulazimishe, tunakuachia mbali.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu tena wacha Mungu. Imeandikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Yani iliposhuka kutoka juu mbinguni ikashuka kwa Mtume Muhammad, ni malaika ameshukisha na akaandika, lakini kwa hii makaratasi iliwekwa na wanadamu baadaye. Umeelewa? Swali yangu imejibiwa. Sema ashhadu. Ndio tunaenda msikitini hiyo. Unamaanisha aje? Ashhadu ni kusema unashuhudia ya kwamba Mungu ni moja na Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu. Bas, unakuwa Muislamu dada yangu. Sisi hatupati sasa hivi tunabadili sana. Umeelewa? Karibu sana. Uko tayari kuwa Muislamu? Si kwa leo. Karibu sana. Basi nenda ukafanye lazimishi. Tafakari. Chukua na ingia kwa YouTube. Salim Dawa utatufuatilia. Ufuatilie mihadhara yetu, yani vile tunafanya hii kazi. YouTube andika Salim Dawa Kenya. Dawa Kenya. Salim Dawa. DHDA. Naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Na wewe? Mimi naitwa Shali. Shali. Dini yako? Mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Ubarikiwe sana. Amen. Mimi dada tumetoka msikitini na Shalo hatukuona msikitini kwa sababu wewe ni Mkristo. Sawa? Yesu alikuwa ni Muislamu mwenzetu. Alikuwa na Muislamu. Hapo na sikujua. Hujajua. Karibu sana katika Uislamu, dini ya Yesu. Karibu sana. Ni sawa. Sijakataa, naweza jiunga na hiyo nini? Unaweza. Karibu sana. Na tunaambiwa kwamba Waislamu ni mandugu. Kwa hivyo utakuwa dada yetu katika imani. Na undugu wa imani unakuwa ni nguvu sana katika Uislamu kuliko kuzaliwa. Very strong. Kwa hivyo wakati wote tunakukaribisha. Walimu wako hapa watakufunza. Utakuwa unasomea bure. Education free unapewa. Kujulia Kiarabu. Utajisomea mwenyewe Kiarabu. Ni sawa. So mtu akitaka kujua like kama unataka kufunza na wapata wapi? Walimu wako hapa. Walimu wako hapa na utasoma bure. Kuna mahali msikiti. Ni mali ya Waislamu. Bismillah. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu. Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu. Kwa hayo machache dada yangu ni Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna majina mengi. Kuna Aisha, kuna Mariam, kuna Amina. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Maybe Farizona. Mashaallah. Fardausa. Sawa? Fardausa. Haya, wenyeji.